kutoka mlima Kenya anaitwa mheshimiwa Mburi Apuri. Huyu jamaa matata sana, anakaa kama ndugu ya Raila Odinga. Acha wasalimu, karibu ndugu yangu. Haya. DAP. Simzeme sikike. DAP. DAP. Asanteni sana wananchi wapendwa. Kwa majina naitwa Mporo Aburi, ama ndugu yake mdogo Raila Molo Ndiga kutoka Meru. Lakini anayejua baba mtoto ni mama, si ni kweli? Kwa hivyo mimi niko hapa siku ya leo kuungana na DAP kupitia mwaliko wa mheshimiwa wetu mpendwa bwana Wamalwa. Wamalwa sisi twampenda tukiwa wa Kenya. Hiyo ni namba moja. Kwa sababu amesukua Kenya mzima, hakuna hata kona moja hajakanyanga. Hata kwetu Meru, alikuja Meru, akaenda Baraka, akaenda Chuka, akaya Tigania, akaya Imenti, mpaka akaenda Njambene kwa mlima juu kuangalia mambo ya maji. Hebu mpigieni makofi mtu huyu. Lakini nasema kwamba sisi wa Kenya lazima tusikizane na tupendane, tuwe kitu kimoja. Eti ya kwamba hatutaki chama ya ukabila, tunataka chama ya Wakenya, ya kwamba ni chama ya kuunganisha Mkenya. Unaona Mporo mtu Aburi yuko hapa na kiongozi wetu kutoka Meru bwana Peter Munya, ambaye tunaelewa kwamba sisi wa Meru, Munya ana mtoto wa mgongo wala wa tumbo, ana mtoto aliye na makamazi wala mate. Hawa ni Mkamba, hawa ni Meru, hawa ni Mkikuyu, hawa ni Mluya, hawa ni Mkalenjin, wote Munya anaunganiza. Ndipo nasema kwamba bwana Wamalwa mkiwa na Munya mmesikizana pamoja na Raila Amolo Odinga, na hiyo kwamba nchi yetu ya Kenya itaendelea. Wapigeni makofi wananchi wapendwa. Na nikimalizia, niko hapa kusimamia chama ambaye niko pati linda hiyo chama, inaitwa Nopeo. Sema Nopeo. Nopeo ni chama cha National Ordinary People Empowerment Union. Ni chama ya kuondoa wakora. Tunafanya wafanye hivi, tunafanya hivi. Nikisema harambe, mnasema Nopeo. Harambe, Nopeo. Harambe, Nopeo. Mwisho wa kemareni, Nopeo. Mwisho wa maji, Nopeo. Mwisho wa barabara, Nopeo. Mwisho wa serikali, Nopeo. Hiyo ndio nje yetu. Hebu nipigieni makofi nisikie tamu hata mimi. Kwa hivyo sisi tuko hapa kuungana na hii chama DAP, ndio twende pamoja, ya kwamba hakuna maana ya vita. Na nikiongea ya kwamba niko kwa asimio, wakati wa 2013 mpaka 20 ile tuko naye 2021, serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta ilikuwa ni serikali ya mseto ama coalition government, ilikuwa ni 50-50. Viti ya Uhuru alituletea sisi wa Meru, akatupatia Profesa Kobia CS, akatupatia bwana Peter Munya CS, akatupatia mbalosi Kaimeni, akarundi akaenda kwa Waluja akapeana bwana Wamalwa, akaenda Mombasa akapeana bwana Balala, akaenda kwa Masai akapeana bwana Tobiku, akaenda kwa Turukana akapeana bwana Mnyesi, akaenda kwa Wanjaluo Uhuru na kumpigia kura akapeana kwa bwana Omamo. Yule mwingine namba mbili alipopewa yake 50 akapatia Rutisi, akapatia Sotige, akapatia Semreli, akapatia nani, wote group line moja. Ndipo sisi tusema kwamba tumetoseka kutawaliwa vibaya na mkoloni mwa Afrika ngozi nyeusi. Wakati umefika bendera ya Mkenya isimame. Nipigeni makofi nisikie utamu.
ya kwamba hakuna maana ya kupembeleza punde mteremko iachilie iteremke. Na wamalwa tuko na wewe, tuko nyuma yako mkiwa na bwana piga munya. Ile wimbo mtaimba tutaimba, mkiteremka tuko na nyinyi, mkipanda tuko na nyinyi. Na hii wakati umefika sisi wa Kenya tuongee ukweli wa mambo, eti ya kwamba tumetoseka na tumeinua mkono. Tunaenda kwa uchaguzi wa 2021. Mwenye kupigania nchi yetu ya Kenya, mwenye kutabizwa katika nchi yetu ya Kenya, mwenye kuwekwa kila kitu, mwenye ambaye kona huruma na watoto wa Kenya, mwenye ambaye hajawahi kupatikana kona damu kwa mkono ya wa Kenya, ni Raila Amolo. Na hakuna shortcut. Tunaongea mchana kama nala kwako unikojolea asubuhi. Ukweli ya mrongo. Na kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema bwana Amolo, asante kwa mwaliko. Na mimi nikimuona Munya PNU akiwa hapa Meru community kwa hapa. Kwa hivyo hiyo manjina ingine nani na nani na nani hakuna. Tutasema kwamba tuko na imani na tunafanya kazi na wewe. Ya kwamba wewe ulipewa, kuna ile ilikuwa huyu mnamuona hapa wa Munyini, walingangania chama sana. Na wasaisi sisi ametuokoa kutuletea DAP. Yule mwingine ambaye tumemwachia ile ameachiwa, ni kama bila alipewa mwanamke anaitwa hiyo hiyo tumeacha, akaingia naye kwa nyumba. Mwaka wa kwanza hakuna nge, wa pili hakuna nge, wa tatu hakuna nge. Wa Munyini, chukua huyo mwanamke, ingia naye kwa nyumba, chapa kijana, msichana, maendeleo, kila kitu, weka ndio Kenya hii iweze kuinuka. Na wakati ndio huo mimi nimemalizia hapo. Tutakuja Mbungoma kwa siasa kulaumu chama. Wangapi wanataka nikuje Mbungoma? Weka mkono nione. Sema no peo. Harambe no peo. Mwisho wa Maya no peo. Mwisho wa CDF no peo. Mwisho wa mpata serikali no peo. Mwisho wa barabara no peo. Mwisho wa ndam no peo. Kawimbo inasema moto wa Malwa moto umewa. Alamu nikisema setani anainama, anainuka, hakaangalia, hakaona moto, hakatoroka. Huyo! Sini kweli? Moto wa Malwa moto. Ebu si mama wacha kuwa kama nakachini. We mto DAP. Moto wa Malwa moto. Moto wa Kenya moto. O moto wa Munya moto. O moto wa wananchi moto. O moto wa Raila moto. A setani akainama, akaangalia, akaona Raila akatoroka.